Hii ni machi ya kujenga undugu na ushirikiano kati ya Brothers Men na FC Barcelona. Machi za kumbukumbu kati wa viongozi wawili ambao ni President wa Barcelona na Kocha Mulamba Mulamba Matalais walio tutoka na nikusema wamefariki. Kwa hiyo tunafanya machi ya urafiki na kujenga undugu na kuwakumbuka wa marehemu wetu. Na sherehe zitaendelea, tutapomaliza machi tutaenda kuombea kwa barabara 11 na 16 ndugu zetu hawa, ili Mwenyezi Mungu awapokee kwa kila la heri. Njoo njia sisi. Oh,
Yeah.